kwa Kristo. Kwa sababu ni kile ambacho ni cha kuruka kwa kimo na pembe. Bila Yesu na Mungu. Ndio. I was about to get a little bit of a I'm going to go to the hospital.
Thank you.
kwenye lango na kimechinda vizuri kabisa kwa sababu ya mfumo. Lakini si kuna vitu ambavyo naviona ni tofauti. Sijaona sababu ya kupiga kosa kwa haraka leo pia hata kwa sababu kulikuwa na watu wachache sana wa Yanga eneo la hatari. Kwenda kabisa. Unajua kuna jengo utulivu sana kwa sababu unapotoa kesi ya 18 ya usambiaji au unapoingia kwenye eneo kama lile. Utulivu ndio unasaidia wachezaji kupata magoli rahisi. Lakini kama unakuwa wenyewe alafu yalikuwa. Kwa sababu tunasalia Donald Ngoma kwa mpira mkono. Kwa sababu kupiga kosi ndani. Thank you.
muza mchezo hivi katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, asilimia 81 kwa Yanga, kumiliki mpira na kumpira Toto 49. Na ukitazama tu kwa haraka haraka, mazambi ni kama 8 kwa Toto, 7 kwa Yanga, na sisi kama lengo langu ni 5 kwa Yanga, 1 kwa Toto kwa Yanga, ambayo lengo langu ni 4 kwa Yanga, 2 kwa Toto kwa Yanga. Takwimu hizi kwa kutazama kwa haraka haraka zinaweza kufikiri gani? Inaweza kufikiri kwamba kwa namna moja au nyingine Yanga wamekuwa na mpira lakini hawakuwa na mpira kwenye eneo la mpinzani, walikuwa kumiliki sana kwenye upande wao. Leo ndio unaona wana goli moja. Ni dakika 45 zimemalizika, Yanga 1 Toto Afrika na Mwanza 0. Thank you.